Wasiwasi imetanda katika mpaka wa kaunti ya Kitui Mashariki na kaunti ya Tana River baada ya wafugaji wa ngamia zaidi ya 200 kufukuzwa katika eneo hilo la Kitui kutokana na kumua mwenyeji wa Kitui na kumjeruhi vibaya mkewe. Kisangi Mulanga alivamiwa na wafugaji hao nyumbani kwake kwa madai kwamba awali alikuwa amepiga ripoti kwa kituo cha polisi kwa ngamia ama wafugaji wa ngamia hao walikuwa anawaachilia na kuingia katika shamba lake na kuleta uharibifu. Mkuu wa polisi wa Kitui Anthony Kamito pamoja na mbunge wa eneo hilo Nimrod Mbai walizuru eneo hilo ili kuweza kumaliza mzozo huo katika jamii hizo mbili zinazozozana. Sisi hatuwezi ngoja mpaka ile tujenge vitu, tukasema kwa sababu sisi tunakuwa tuko tayari, tuko na hizo vitu na serikali iko na vitu, hakuna haja kuachana mtu ngojee mtu mwingine afanye nini au wawe ndio tuanze kukimbia hapa usiku na mchana nini. So kwa hivyo ile mambo ya kukuja wanakuja hapo wanarudi, hii imepitwa na wakati. Nashukuru pia serikali vile atue imechukua, imerespond haraka sana. Tumekuwa inspector general alikubali tujenge kambi ya polisi hapa, lakini amekubali leo kabla hata ile pesa tumeweka kuanza kujenga, askari wameletwa pamoja na mahema wa camp waanze kazi, tujenge wakiwa wamekaa hapa, na hiyo ni kitu kusaidia usalama wa area hii.